Pelea naye. So, nataka kumshukuru Mungu kwa sababu amenipona. Leo hii nimeamka niko sawa, niko na afya, niko na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie Yesu makofi. Na kwa sababu ya hayo, Mungu alinisaidia. Nikatafuta ujumbe wa kushiriki naye for Grindr for the whole week. Bacho si kitu cha kawaida. Nilikuwa na kuwaza nitafanya nini, nitahubiri nini. Lakini ukimtegemea Mungu anakupatia kitu cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya hayo Mungu alinisaidia, nikapata ujumbe wa kushiriki naye siku ya leo, na ndio sababu niko mahali hapa kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana. So ujumbe wa leo ambao naenda kushiriki naye, it's about focusing on God. Praise God. Putting your focus on God. Kwa Kiswahili tunasema kuweka zingatio lako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, huo ndio ujumbe wetu siku ya leo. Amen. Tutasoma kitabu, that is Numbers. Numbers chapter number 21, verse 7 to 9. Also we shall look at Psalms 125 from verse 1 to 2. Bwana Yesu asifiwe. Numbers chapter number 21 verse 7 to 9. Any youth bwana mepata asome. The Bible says, eh? Yes. Numbers chapter 21 from verse 7 to 9. The Bible says, and the people came to Moses and said, we have sinned, for we have spoken against the Lord and against you. Pray to the Lord that he take away the serpents from us. So Moses prayed for the people. And the Lord said to Moses, make a fiery serpent and set it on a pole, and everyone who is bitten, when he sees it, shall live. So Moses made a bronze serpent and set it on a pole, and if a serpent bit any man, he would look at the bronze serpent and live. Amen. The Psalm 125 from verse 1, the Bible says, they that trust in the Lord shall be as Mount Zion, which cannot be removed, but abide forever. As the mountains are round about Jerusalem, so the Lord is round about his people, from henceforth, even forever. What else has he feel? Kwa nini nilichagua vifungo hivi? Ilikuwa na sababu. Na tumekuwa tukishiriki katika kanisa, tumekuwa tukija kanisani, tumekuwa tukifanya sana kazi ya Mungu kwa kujitolea. Bwana Yesu asifiwe. Na katika mambo mengi ambayo tumekuwa tukiyafanya kama vijana, kama wazee, mengi yake yamekuwa ya usuni. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengine ambayo tumekuwa tukizingatia yamekuwa yakitutia katika hatari na yamekuwa yakitukosesha amani. Tukiangalia katika Numbers, Musa alipokuwa na watu wa Mungu, baada ya Mungu kumwelekeza aende awatoe kule Misri, awapeleke katika nchi ambayo atamuonyesha. So hao watu walitoka Misri wakifuatana na Musa. Kumbuka kwa sababu ya vilio vyao na mateso ambayo walikuwa wanapitia.
Mungu alisikia kilio chao na akasema hapana, nitamtuma mtumishi wangu Musa aende awaokoe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya hiyo Musa alijitolea na akaenda kuwatoa wana wa Mungu katika mji wa Misri kwa sababu ya vilio vyao na mateso waliokuwa wanapitia. Lakini cha kushangaza, walipofika katika nchi kavu, in the wilderness, hawakupata kitu chochote. Hakukuwa na chakula, hakukuwa na maji. Hao watu wakaanza kulalamika na kunung'unika kwa nani? Kwa Musa. Wakasema, Musa, mbona umetuleta sisi katika nchi kavu tufe? Ni bora ungetuacha huko tumie, lakini tunakula, tumie lakini tunakunywa maji. Bwana Yesu asifiwe. So wakaanza kulalamikia na Musa, wakasema, mbona ulituleta katika nchi hii tuangamie? Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya hayo wakaambia Musa, Musa, tuombee kwa Mungu, tuombee kwa Mungu wako akaweze kutuhurumia, akaweze kutuokoa. Na kwa hivyo Musa alifanya hivyo. Kwa sababu gani walimwambia? Walisema kwamba tumenung'unika mbele zako na pia tumenung'unika mbele za Mwenyezi Mungu. So Mungu ako na hasira, anaweza kumaliza. Sasa chenye utafanya wewe, tuombee. Tuombee Mungu atusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni adhabu ambapo kwa sababu ya matendo yao, kwa sababu ya kunung'unika kwao na kulalamika kwao, Mungu alikashirika. Na kwa sababu ya hasira, Mungu akaamuru nyoka waje katika sehemu waliokuwa. Kumbuka watu wengi waliangamia baada ya kuumwa na nyoka hao. Wengine wakaponea. Na Musa alipoomba kwake Mungu, Mungu akamwambia Musa akatengeneze nyoka wa shaba. Na yeyote atakaye ambaye ameumwa na nyoka hao walio chini afanye nini? Atasame kwake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, nenda ukatengeneze nyoka wa shaba. Na uambie hao watu kwamba yeyote aliyeumwa na nyoka hawa atasame na nyoka wa shaba. Bwana Yesu asifiwe. Na anapotazama atafanya nini? Atapona na ataishi. Basi watu walifanya hivyo na watu walipokea uponyaji. Nilikuwa nikiendelea kupitia ujumbe huu, nikajiuliza, nyoka wa shaba kwa mashetu ni nani? Ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Na nikakuta, nikagundua katika Yohana mlango wa 3 mstari wa 13 hadi 15 inaongelea Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyeinuliwa kwa mfano ule ule wa nyoka ya shaba. Ili yeyote atakayemtazama na mwaminie ataishi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu nikakuja na ujumbe huu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuwapitisha kwa mambo kadhaa ambayo Mungu aliwezesha na tutabarikiwa. Kitu cha kwanza ni swali. Where do you put your focus? As a Christian, where do you put your focus? Especially wakati kama huu wa corona, mazingatio yako yako wapi? Je, unazingatia Mungu? Je, unazingatia watu ama vitu vinavyokuzunguka? Au unazingatia mambo ya ulimwengu huu? Jibu unalo. Bwana Yesu asifiwe. Na mwishowe wa ujumbe huu utakuwa umepata jibu lako. What is the meaning of focus? Biblically, it means purposefully fading out everything that pulls us away from connecting with God. That is the simple definition of focus. Najua focus wengi mnajua kwa sababu mmesoma katika somo la fizikia, sabari, ma definition zake ni tofauti. Lakini biblically, it means purposefully fading out everything that pulls us
away from connecting with God. Thirdly, kufidia. For example, mwanafunzi, umeona hesabu imekuwa ngumu sana. Unaanza kufidia. Hautaki kufanya hiyo subject. Kama kemia imekuwa ngumu sana. Unaanza kuweka, unasema, mimi sitafanya kemia. Kwa sababu gani? Ni ngumu. So, unaanza kufikia pole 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 pole. The child thing, utakuwa umeiacha. Kwa nini usifikie? So, thirdly, ni kufikia katika mambo ambayo yanaweza kuturudisha nyuma katika uhusiano wetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So that is the meaning of faith. So Musa alipokuwa na wana wa Israeli, baada Mungu ya kumwelekeza ainue nyoka wa shaba na yeyote atakayemtazama atapata uzima, alifanya hivyo. Na hakika wapendwa, wote walifanya hivyo na walipona. Waliweza kuweka singatio lao kwa Mungu. Kila ambacho Musa aliwaambia walifanya. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu wangethubutu kukataa yale ambayo Musa angewaambia, wangeangamia. Wangeangamia wote. Lakini walizingatia yale ambayo Mungu anaongelesha kupitia kwa Musa, ndio wakapata uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye alikuwa kipofu katika mji wa Jericho. Wakati Yesu alikuwa anapita, kulikuwepo na watu wengi sana, na kulikuwepo pia na vipofu wengi sana walikuwa wakiomba. Lakini wakati Yesu alikuwa anapita, watu wakiita Mesaya, huyu mtu alisikia. Na kwa sababu ya kusikia, aliita jina la Yesu Kristo. Hapo singatia umati wa watu ulioko mahali pale. Hakuzingatia mambo ambayo watu walikuwa wanamsomea. Bwana Yesu asifiwe. Hakuzingatia hayo. Alizingatia nani? Kwa Yesu Kristo. Kwa sababu alitaka uponyaji. Aliita Yesu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu Yesu akasikia. Na akasimama. Na hao watu wenye walikuwa wanamkinga, wanamzuia asipate baraka zake, ndio hao walimsaidia kumpeleka hapo. Bwana Yesu asifiwe. So huyu mtu ambaye ni kipofu aliweka tumaini lake kwa Mungu. Alizingatia sana kwa Yesu Kristo. Kwa sababu alikuwa na hao watu, mbona hakuwauliza wamsaidie? Alikuwa nao kwa muda mrefu sana. Lakini wakati alisikia Mesaya, akajua kwamba huyu ndio tegemeo langu. Huyu ndio kimbilio langu. Basi nitainua sauti yangu nimuite Yesu Kristo. Takapomuita anajua shida yangu itaisha. So ukimtegemea Mungu, ukizingatia sana kwake Mungu, una uhakika wa kupona. Una uhakika wa kuinuliwa. Una uhakika wa kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukizingatia kwa wanadamu, hakuna siku utainuka. Hiyo kipofu hangeinuka, hangeita jina la Yesu Kristo, angebaki hivyo. Bwana Yesu asifiwe. So tuulize, wewe unazingatia nani? Kuna mambo yamekusumbuka, kuna vitu ambavyo vimeingia katika maisha yako vimekufanya umefikia katika Kristo, vimekufanya umerudi katika kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sababu mara mingi hatuendelei. Hatusongi mbele. Katika huduma tuko pale pale. Katika neno la Mungu tuko pale pale. Hatusongi. Kwa sababu tumezingatia sana mambo ya ulimwengu. Tumezingatia sana mambo ya wanadamu. Tumesahau aliyetuita. Tumesahau aliyetuchagua. Tumesahau aliyetuokoa tufanye kazi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. So wapendwa, lazima tuzingatie kwa Mungu. Kwa sababu kuna matunda kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna matunda kwake. So nyoka ya shaba ilikuwa inaashiria Yesu Kristo aliyeinuliwa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya maovu yetu, kwa ajili ya kuokolewa kwetu. Na
Biblia inatuambia kwamba yeyote atakayetazama Yesu Kristo ambaye alinuliwa, ameinuliwa msalabani, atapata uzima wa milele. Haleluya. Atapata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ndio sababu kwa upendo wa Mungu akamtoa mwanao wa pekee, Bwana Yesu Kristo. Kila amwaminiaye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu mimi na wewe tuko mahali hapa. Ndio sababu mimi na wewe tunamwabudu Mungu siku ya leo. Ndio sababu tumejitolea kwa kazi ya Mungu kwa gharama aliyotulipia. Adamu na Eve, wakati Mungu alikuwa amewapa amri na sheria katika shamba la Edeni, kawaambia kwamba shamba hili nimewapa, kila kitu kilichomo nimewapa. Lakini kitu kimoja nitawaonya kwamba msitubutu kula katika mti ulio katikati. Mti wenye hekima. Bwana Yesu asifiwe. The tree of knowledge and truth. Lakini kwa sababu sisi ni wanadamu, fikira zetu ni tofauti. Mawazo yetu ni tofauti. Na shetani pia anaelewa vizuri sana kwamba tukifuata yale ambayo Mungu ametuambia tutafaulu. So akajaribu jinsi awezavyo. Na akatumia mwanamke ambaye ni Eva, kwa sababu alijua kwamba huyu Eva anaweza kuchanganya huyu mwanaume. Ndio si rahisi sana mwanaume achanganye mwanamke, bali mwanamke ni rahisi achanganye mwanaume kwa maneno matamu. Bwana Yesu asifiwe. Naambiwa kwamba maneno matamu yalitoa nyoka pangoni. Haya ndio yalikuta Adam. Bwana Yesu asifiwe. So nyoka akamjia Eva akamwambia, mbona mnakataa kula tunda katika mti huu? Kwa sababu Mungu anajua umuhimu wake. Anajua kwamba mkikula tunda hili mtajua mambo ya ukweli na ya uongo. Na pia mtakuwa kama yeye, kama yeye. So Eva akaingia katika mambo ya huyu shetani. Akachingiza ndani. Kwa sababu gani? His focus was not on God. His focus was on the snake. Bwana Yesu asifiwe. And by doing that, they ate the food. And God punished them. So if you don't focus on God, there is punishment waiting for you. If you don't focus on God, you'll be taken out of the pleasure of God. Bwana Yesu asifiwe. So focusing on God is very, very important. So kwa sababu hao watu walizingatia nyoka, waliweka mawazo yao yote kwa nyoka, wakaamini yale nyoka anawaambia, wakafanya kitendo kinyume na Mungu. Na Mungu alikashirika na akawatoa katika shamba la Edeni. Maisha yao yakaanza kuwa ya shida. Na fikiria wana wakati kuwaza nikisema, kama Adam na Eva hawangefanya dhambi hiyo, sisi hatungekuwa tunaumia. Hatungekuwa tunagonjeka. Hatungekuwa tunapitia shida hizi zote. Lakini kwa sababu ilifanyika, lazima tukubaliane nayo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lazima tukubaliane nayo. So wapendwa, tujifunze kuzingatia kwa Mungu. Tujifunze kukimbilia Yesu Kristo. Tujifunze kutazama yaliyo ya juu. Tusitazame yaliyo chini. Hao nyoka wadogo walio chini ambao waliuma watu, katika maisha yetu ya kisasa ni mambo ambayo yanaendelea katika ulimwengu huu. Ni changamoto tunazopitia katika ulimwengu huu. Ni mateso tunayokutana nayo kila wakati. So ukichukua mawazo yako yote na fikra zako zote, urudishe kwa hizo vitu za chini, mambo unayopitia, utaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu nimesema kwamba tusingatie kwake Mungu. Hata kama unapitia mambo magumu,
Hali imekuwa si ya kawaida. Umepoteza marafiki, umepoteza ndugu, umepoteza mzazi. Usisikazie hayo sana. Sikatia kwake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusikatie kwake Mungu. Putting your focus on the people of this world, or the things that surround us on this world, will cause you to see before. Adam na Eva, walizingatia nyoka, na walimtenda Mungu dhambi. Yeah, ukizingatia ya wanadamu, ukizingatia ya ulimwengu huu, wapendwa, itakufanya utende dhambi kwake Mungu. Na hiyo dhambi itakutoa karibu na Mungu. Kwa sababu Biblia inasema, all of us have sinned, and that sin has separated us from God. Bwana asifiwe. Na ndio maana unakuta Mkristo tu mzuri ameokoka, anajua neno la Mungu, anajua sana Yesu ni nani, lakini anahangaika. Anasumbuka huku na kule. Hatulii kwa sababu mazingatio yake hayako kwa Mungu. Yako kwa wanadamu. Anasikiza sana yale watu wanasema hapa kanisani. Yale watu wanasema hapo nje. Kwamba uokovu uko na gharama mpya. Ukiokoka leo utateseka milele. Umezingatia. Ukiokoka leo marafiki zako zote watapotea. So kwa sababu ya kuzingatia kwa yale ambayo wanadamu wanasema, utaacha Mungu. Sema siwezi kuongeza marafiki zangu. Hapana, siendi kanisani. Sababu gani? Kanisani hapana. Mimi siokoki. Sababu nikiokoka nitaanza kuteseka. Nitaanza kuteseka. So unakataa kuzingatia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna hadithi ambayo nilisoma katika mtandao wa Facebook, not Facebook, WhatsApp. Na ikanitendeza na pia ikanipa changamoto sana. Kulikuwa na dada mmoja ambaye alikuwa anakuja kanisani kila mara. Na alikuwa ameokoka, anamjua Yesu Kristo. So kila wakati alikuwa akiingia kanisani, alikuwa anatazama watu wanafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaangalia sana yale hao wa Kristo wanafanya. Kila wakati akiingia akitazama watu wako katika rununu zao. Anafanya amhubiri, anahubiri. Maombi inaendelea. Lakini yeye yuko kwa simu. Akiingia watu wengine wanalala, wengine wako kwa mambo yao. Siku moja akakataa kuja kanisani kwa sababu ya kusema ni heri nikae nyumbani. Kama kanisa ni haya mambo wanafanya, ni heri nikae nyumbani. Siku ya pili hakukuja kanisani. Ya tatu vile vile hakukuja kanisani. Basi mchungaji akamuita. Akamuuliza dadamu, siku mapili tatu sijakuona kanisani, shida ni nini? Huyu dada akamweleza vizuri mchungaji. Akamwambia mchungaji, mimi nimekuwa nikija kanisani kila mara, lakini kijia kanisani nakuta watu wakukua si sawa. Wewe unahubiri na hao wakukua si sawa, hawasikizi chochote. Na nikasema hapana, kama ni hii ni heri nikae nyumbani. Nashukuru sana mchungaji, alikuwa na hekima, alikuwa na hekima nzuri sana kama ya Solomon. Akamwambia yule dada, nataka uchukue glasi hii ya maji ujaze, alafu uzunguke naye toka hapo, uzunguke naye na urudi naye. Akamwambia maji kwa hiyo glasi ikajaa kule. Akamwambia zunguka. Msichana akaenda akarudi. Baada ya kurudi akafika hapo mbele, mchungaji akamuuliza, kile umezunguka hivyo na hiyo glasi ya maji, umeona nani akiwa kwa simu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akamuuliza, umeona nani na simu?
Msichana akamwambia sijaona mtu yeyote. Kwa sababu gani? Nilikuwa sana nimeweka focus kwenye class. Ili maji isimwagike. Na mchungaji akamwambia, hivyo ndivyo ufalme wa mbinguni unahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Iwapo wewe ulikuja kanisani na ulikuwa na mazingatio kwake Mungu, ungeona hayo mambo. Yes. Na nikakuja nikagundua pasta, most of the time Wakristo wao wanarudi nyuma kwa sababu ya mambo ya wenzao. Mtu anakataa kuja kanisani kwa sababu ameona kitu kwa mwenzake. Wapendwa, kama unakuja kanisani kuangalia ni watu wanafanya, umepotea njia. Kama unakuja kuangalia huyu dada anacheza vipi, umepotea njia. Bwana Yesu asifiwe. Umepotea njia kabisa. Na hakuna siku utaona ufalme wa mbinguni. Haleluya. Amen. Ya, mchungaji akamwambia ungekuwa na sitacho kwake Mungu, ungeona haya mambo. Na ndio ufalme wa mbinguni unahitaji hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu msichana akatulia. From that time hakukosa kanisani. Na alipokuwa kuja kanisani hapo anaangalia huyu anafanya nini? Huyu anafanya nini? Alikuwa na focus kwa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na maisha yake ikaanza kufanya kubadilika. Ushuhuda wake ukaanza kubadilika. Ndio. Akakuwa katika imani na katika neno la Mungu. Baadaye akaanza kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So tuulize leo mpendwa, wewe unazingatia nani? Ama unazingatia mambo gani? Praise the Lord. Samson 25. Nasema, those who trust in the Lord are like Mount Zion. They shall never be removed. Wale wanao amini katika Mungu ni kama mlima Zayuni. Hakuna siku wataweza kutolewa. Huyo dada alitolewa kanisani kwa sababu ya kuzingatia wanadamu. Angezingatia kwa Mungu, angetoka kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Eh, ni kama mlima wa Sayuni, hautatikizika kamwe. Hata ukija hapo kanisani upate watu wako kwa vitu vyao. Unatoka kanisani unaenda nyumbani unakombanishwa na umetoka kanisani. Hata wazazi ambao umetembea nao wenyewe kuja kanisani, ukifika nyumbani si wa Kristo. Mimi nimeshiriki na wazazi wangu. Baba yangu hapo kama amekuja, angeweza kuambia. Nimekuwa nikienda na wazazi kanisani. Lakini ukifika church hii ni wazuri sana. Maybe ukipata jamba kwa fulani kwa tunafaa kwa hiyo fulani. So kumbo, wewe ni mtakatifu kabisa. Ukifika kanisani wewe uko sawa. Hauna kitu chochote. Hata mtu akikutuzi na nyamazia. Yeah, uko kanisani. Na tena umefaa bure. Bwana asifiwe. So ukikosea mzazi njiani kama unaenda kanisani, hata kukomanisha. Hata kuambia tu ni kwa sababu niko na kitambaa umewaka. Bwana asifiwe. Ungeona. So anaweka hilo jambo ndani. So amejifunika tu Kristo wake kamwe. But hana Kristo ndani yake. Bwana asifiwe. Wacha mtoke kanisani sasa. Mfike nyumbani. Kabla mfika katika nyumbani, anaanza kukumbanisha. Anasema, wacha tu nifike nitoe hivyo. Nitoe hivi kama niweke kando. Utajua mimi ni nani. Hayo mambo nimeyapitia mimi mwenyewe. Sizungumzi maybe ati sijui, but mimi mwenyewe nimeyapitia kule nyumbani. So kanisa za huku nyumbani ni nzuri, lakini pia inafaa kujua kanisa ambayo tunaenda. Nilikuja nikagundua kwamba our local churches huwa tunaenda, but we are not believers. Huwa tunaenda to present our bodies. Huwa tunaenda tu kujionyesha kwamba pia sisi tunaenda kanisani. Ama watu majirani wajue kweli hii familia imeokoka, lakini hakuna wokovu ndani yetu.
hiyo nimeshuhudia katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwenyewe ni kiwemo. Niko naenda kanisani. In fact, nilikuwa mwalimu wa Sunday school. Dogo yenye nikafunzo. Lakini mimi mwenyewe sijui. Sijui neno linaongea. Ilikuwa linaongelea watu. Sijui ilikuwa inaongelea kwa watu gani. Bwana Yesu asifiwe. So nilikuwa nafanya kazi ya Mungu lakini sijaokoka. Na nilikuwa nimebatizwa. Ndio basi akawa anasema kubatizwa sio kumaanisha kwamba umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Haimaanishi kwamba umeokoka. Unaweza kubatizwa lakini wewe bado kutubu. Unless you decide one day. Say now, enough is enough. I have suffered a lot. I have gone through these temptations, through these challenges, and I have realized that I'm not born again. It is your decision. Na useme, leo, kuanzia leo wakati huu, inaenda kukupa Yesu maisha yangu. So salvation comes by confession, not by baptism. Salvation comes by confession, but not by attending church services. Ama church prayers. Najua kuna pastor nimekuwa nikishiriki na vijana wengi, most our youth and others outside. Wanasema, mimi wazazi wangu wanaokoka. Na kama wazazi wangu wanaokoka, inamaanisha pia mimi naokoka. Mwingine anasema bwana, mimi naenda na wazazi wangu kanisani. Sasa mnataka niokoke vipi? Anachotu akienda na wazazi kanisani, ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Anachotu ameokoka. So, watu wengi wamepotea sana. Hawajui maana ya wokovu. Na ndio nilikuwa nasema Mungu atusaidie. Watu wajue wokovu. Watambue wokovu ni kitu gani kwa maisha. Na wajue umuhimu wa wokovu katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Ya, watu hawajui. Na si wa vijana peke yao, hata wakubwa. Sasa tena nilikuwa na shiriki na wazazi wangu. Kauliza, "Mama, unajua uko?" Wakanyamaza. Najua dadi ajui. Dadi ajui juu hajaokoka. Yeye wewe muulize, "Unajua kwa kitu fulani?" Atakujibu haraka. Lakini ukiuliza umeokoka, mama akanyamaza. Sema, umeokoka? Nikauliza mama, wokovu ni nini? Akanyamaza. Uliokoka lini? Ajui. Bwana Yesu asifiwe. Nikakuja kukumbuka kwamba wazazi wangu walikuwa wanaamini wokovu kupitia ubatizo. Kwamba akishabatizwa mambo yake imeisha. So nilikuwa na wazazi tunaenda kanisani tunafanya kila kitu but hawajaokoka. Up until when I get born again through my school between that's form one that time through outreach challenge. Pastor Makila was there. Pastor Suma was there. Hao ndio waliongoza katika wokovu. Hapo ndio nilipeana maisha yangu kwa Yesu Kristo. That's 2013. Na kuanzia siku nikarudi nyumbani. Kabia wazazi mimi ni mwokovu. Maanisha vitu vyote vya familia sitahusika sana. Our family ilikuwa vituo ya pombe. Walikuwa wajui kule chochote hawajui kabisa. Lakini wanaenda kanisani. Huwa Catholics. Walikuwa Wakatoliki. Hata mimi nilisoma sana karibu ni maagizo wakanitoa huko. So pia sasa tulikuwa tunaenda kanisani lakini mambo ya kawaida lazima tufanye. Ulevi lazima tuende. Pombe lazima tupige. Mimi nikiwa kwa sijari, kwa napiga pombe vizuri sana. Na pia kujaribu kama ni tamu. Mimi ndio nilikuwa tena. Every time mtu akipiga pombe karibu na nyumbani kwetu, lazima niite. Kwa sababu gani? Nionje kama iko sawa.
Nikishaonja nimalize, wako na matumaini kwa kompyuta eh. Isitoshe, mimi ndio nilikuwa transporter. Mhm. Yuko ndio kishamalizo, mimi ndio naweka kwa kona panga kwa mitungi ya lita 5 hii. Lita 5. So mimi na connect na makazi manaje si kwa simu. Kwa kukimbia tu kutembea tu kwa kichochoroni. Ya utembelei kwa njia kama hii. Msikoni tu msikoni. Paka mahali utafika. So ni yuko na transport your body. Na ikienda napewa pesa immediately. So hiyo kitu nilifanya wakanipenda. Na nikakuwa pale kabisa. Chukua haya mimi siku moja nitatoka hapo. Lakini baada ya wokovu pastor nilienda nikaambia wazazi. Najua mtanichukia, najua hatutaelewana, lakini nimeamua, mimi naokoka. Amen. Na nikawaambia, isitoshe, pia nani lazima muokoke. Nikawaambia umuhimu ubaya wa pombe na uzuri wa Kristo. Nikawauliza mmefika hii pombe kwa miaka ngapi? Mmefaidika na nini? Mimi ndio huyu mchule na angaika mimi mwenye na jilipia. Natafuta kibarua na lipa. Hata sometimes niendi shule na kaa nyumbani. Yes, tatu ndio niendeko shule tena. Na nyinyi mnapika kwa operasioni maana yake. So, my mom, those are stroke mothers who are willing. My mom mwenye hakukua. So, nikawaambia, nikawaambia nao. Wakatupaki ina na mimi. Sema, hey, that's good, but it took time. So nika chango kwa eleza but si kutoka kwa hiyo mambo on the spot. Kwa nafanya kidogo nikiwaleta karibu nikiongea about salvation. And in the time my mothers walisema pale hivi. Mtoto kama ukoka tumwache. Nafanya kazi ya Mungu. Kwa sababu ameitwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wazazi walikuwa wazuri sana. Wakasikiza sauti yangu. Wakasikia jinsi nilipokea wokovu wa Yesu Kristo. Na mawazo nilio nayo wao. Wazazi wakasema hapana. Pia sisi tutaokoka. Haikumaliza mwaka wapendwa. All my stepmothers wote walienda kanisani. Nilitoka Catholic tukajoin different churches. Mama angu mdogo anashiriki Christo Church, mkubwa tulishirikingi na APCU. Lakini kwa sababu ya kufurutana, naenda kanisani lakini amuelewani, mimi nikasema hapana, nitatoroka. Nikaambia pastors wa hiyo kanisa pamoja na youth wangu nikasema sijatoka kwa hii church kwa ubaya, lakini nataka nikuweko mbali na mama kwa sababu hatuelewani kidogo. Kwa sababu nikakuja OGC. The time I stepped in this church, my issue was done. Bwana Yesu asifiwe. Hadithi yangu ilibadilika. Maisha yangu ikabadilika. Mimi nikisimama hapa, huwa najiuliza hata nauliza kina Maxwell na Oliver. Sijui ningekuwa wapi sasa. Sijui. Kama haingekuwa Mungu kuniunganisha na OGC, ningekuwa na historia nyingine. Na singekuwa natambulika mahali popote. Lakini leo hii nashukuru Mungu kwa sababu natambulika kwa neno la Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Natambulika kwa neno la Mungu. Amen. Juzi la Sunday niliambia pastor nimealikwa mkutano kwenda kuhubiri neno kwa vijana wenzangu. That's an opportunity. Mbaya sikuitwa nitapata. Na wanatamani tena turudi huko peleke neno. Bwana Yesu asifiwe. So Pastor Mangila has been my role model, in fact, in the ministry of God. Nimekuwa nikitazama yeye anafanya na nimekuwa nikifurahia. Pastor Zuma alikuwa my mentor from school. Mama akiwa my advisor. Nimekuwa nikiangalia maisha yao. Na pia pastor ni mamesha ya shia na ushuhuda kidogo, chinza alikuwa kule kibati. Sio kwamba aliinuka tu na utajiri, no. Sio kwamba aliinuka tu na akakuwa pastor, no. Walipitia mambo mengi. So nimekuwa nikijifunza kwao, and pastor Mende, as a prayer person. Na hawa ndio wamefanya, mimi nikasimama katika wokovu. Ndio sababu leo hii, na uhubiri hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuwapigie makofi. Hey, vijana, lazima tuamke.
lazima tuhubiri neno la Mungu. Shetani anajua sana. Vijana ni watu wenye maono. Vijana ni watu wenye nguvu. Na ndio sababu anajua kwamba hawa ndio wanaenda kwa viongozi wa kesho. Sasa anajaribu njia zote kuangusha sisi chini. Na tusipozingatia kwa Mungu wapendwa, hakuna siku tutasimama kufanya kazi ya Mungu. Tusipozingatia kwa Mungu, hatutawahi fanya kazi ya Mungu. Miaka inayokuja, Mungu atakuwa anatafuta mtu hata mmoja afanye kazi yake, lakini hatutakuwa. Lakini tukizingatia kwa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tukizingatia kwa Mungu, kazi ya Mungu inaenda kusimama. Let me share briefly the benefits of putting your focus on God. Nitakuwa namalizia pale. Benefits of putting your focus on God. Number one, you will find perfect peace. You will have perfect peace. That's Isaiah 26 verse 3. Utakuwa na amani ya kutosha. Hautahangaika. Hautasumbukana. Bwana Yesu asifiwe. Number two, there is spiritual growth and stability. Ukizingatia kwa Mungu, lazima ukue katika kiroho kwa upendo. Lakini ukizingatia yale ambayo watu wanafanya, ndio niko naambia wenzangu, hapa kanisani sisi wote tunaokoka. Sio sisi wote tunaokoka. Kuna watu wamekuja kwa sababu wajulikana. Kuna wengine wamekuja wajua tu anaendapo kanisani. Kuna wengine wamekuja, yaani jirani waone kwa ile ya watu wameokoka. Lakini ina Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli hawajaokoka. Na kama uko hapa ndani, you must change your attitude. Bwana Yesu asifiwe. So ukija kanisani na uanze kuweka mawazo yako kwa hao watu, utapotea. Kwa sababu si wote wameokoka. Na kama umeokoka, mbona unawafuatilia? Focus on God. And you grow spiritually. And you'll be stable. Number three, you will become fruitful. Kama wewe msichana, baada ya kutoa mawazo yake kwa wanadamu, akaika kwa Mungu, alikuja akaanza kuhubiri neno la Mungu. That is the fruits. So when you focus on God, you will bear fruits. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikuwa kwa wanadamu, utaumia. Number four, God will draw near you if you focus on Him. That is John 15 verse 15. When you focus on God, God will draw near you. Na akiwa karibu na wewe, si unajua wewe, hautatishika kwa lolote. Hautapotea njia kwa sababu yeye ndiye atakuongoza. Hautafilisika kwa sababu yeye ndiye atakuwa anakupatia. Will be your provider. Bwana Yesu asifiwe. Next is that there is deliverance from fear. Hiyo ndio ujumbe tulikuwa na shiriki na vijana huko kitali last Sunday. Fear not. And fear comes from the devil, not from God. That's 1 Timothy chapter number, I think 1 verse 7. Inasema, God has not given us the spirit of fear, but the spirit of power, the spirit of love, and the spirit of sound mind. So fear does not come from God or the devil. Sasa kama unaogopa kufanya kazi ya Mungu, wewe ni client wa shetani. Lakini kama wewe si client wa shetani, haitakani kuwa auoga. Pastor akisema kuja hapa tuhubiri, unakimbia mbio kwa sababu you have power. The Bible says that greater is he that is in me than the one who is on the world. Philippians 3 verse 13 inasema, I can do all things through him that gives me strength. Praise God. Amen.
That is of it is second Timothy, not first. Second Timothy chapter 1, verse 7. Next point is that you experience freedom. Utakuwa uhuru wa kufanya kazi yako. When else as you feel, focusing on God is very, very important. You will experience joy. Utakuwa tuna furaha kila wakati. Yeye anasema furahini katika Bwana kila wakati. When else as you feel. So ukizingatia Mungu sana, utakuwa na furaha milele. Lakini ukizingatia kwa wanadamu, tunajua hiyo ni huzuni. Katakuja kuambia wewe unakaa mbaya, unaanza kukashiriki wewe mzee. Furaha yako inapotea. Watakuja kuambia wewe unachofanyaga tu unaimba hapo mbele, na sauti yako hata inatisha tu. Utaanza kuhadi, unapoteza tumaini. So your joy goes away. Ukizingatia kwa hao watu, watakuja kuambia mpendwa, wewe unachofanya Kristo lakini hata hawezi Kristo. Na anakuja anakujaribu na neno. Kujaribu na one of the past provider. Anakuambia hata Yesu alitumia pombe kulisha watu wake. Sasa ikikunywa pombe kuna shida gani? Naona nifanya Mkristo atotaki pombe. Anakuambia so furaha yako itaanza kurudi chini. Bwana Yesu asifiwe. That's how the devil works. He will take away your joy. Last but not least, when you focus on God, you are assured of eternal life. That is from John chapter 3, verse 15. That those who trust and believe on Jesus Christ, they will have eternal life. So when you focus on God, you will have life. But when you focus on people, you will die. What else has it been? That's how God is. Lastly, you will see the kingdom of God. You will see the kingdom of God. Yesu akasema, surely I tell you, or truly I tell you, no one will enter the kingdom of God except through me. So if you don't have focus on Jesus Christ, you don't have any relationship with Jesus Christ, you don't have any benefit or significance with Jesus Christ, how will you enter the kingdom? And he is the only way, the truth, and life. Brethren, let us change our mind. What is us here? Tubadilishe mawazo yetu. Tubadilishe mazingatio yetu. Najua wengi wetu nikisema hivi wanaanza kuwaza yale ambayo wamepitia. Haijalishi. Unapomtumainia Mungu, unapomtegemea Mungu, hayo yote yataondolewa. Lakini ukisema utaendelea kukaa katika hayo mambo, utakufa. You will die prematurely. You will lose your opportunity. You lose your time. Bwana Yesu asifiwe. So iwapo tutageuka tumtazamie Mungu, Mungu atatuokoa. Katika uweza kuona ufalme wa mbinguni. Vijana, nyinyi ndio mmepotea sahihi. Mara mingi tumekataa kufuata yale wachungaji wanatuambia kwa sababu wanasema yao imeisha. So mnataka kujiburudisha kwa njia ambayo mnataka. Lakini kumbuka, kila jambo unalolifanya lina mwisho wake. Na Mhubiri akasema, better the end of something than its beginning. So ask yourself, where is your focus? Where is your focus? Wengine wamefocus kwa mambo ya dunia. Wengine wamefocus kwa vijana wenzao. Wengine wamefocus sana kwa vitu ambavyo vinaendelea katika dunia hii. Lakini tumemsahau Mungu. So vijana, naomba tuamke chini. Tuinue macho yetu. Tumtazame Yesu Kristo. Kama si Yesu Kristo, mimi singekuwa hivi.
Kama si Yesu Kristo, mimi ningekufa kitambo sana. Kama si Yesu Kristo, singewahi okoka na singewahi ishi hadi leo. Sababu mimi niliitwa majina ya watu waliokufa. Lakini leo hii naitwa majina ya watu walio hai. Bwana asifiwe. So let us be sober, let us be vigilant. Ukienda kwa wenzako, chunguza mambo ambayo unaongea. Yasipeleke katika dhambi. Vikundi ambavyo mnakaa ndani, chunguza sana. And also let us be evangelists. Tuhubirie wenzetu neno. Na itakuwa vyema. Bwana asifiwe. Nawapenda sana wapendwa. Nimefurahia sana na nashukuru sana sana. Na Mungu akaweze kuwabariki. Amen. Karibisha pastor.